Habari, jina langu ni Pius Justus, mkurugenzi wa PJ Projects, suluhisho la mjasiriamali. Karibu katika channel yetu hii siku ya leo, na leo hii tutakwenda kujifunza kitu kingine kipya kabisa. Asante, karibu sana. Alright, leo hii tutajifunza jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni ya kipande hatua kwa hatua, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So kama unavyoona hapo mezani, tuna vifaa vyote kabisa ambavyo vinatakiwa kuwa tayari kwa ajili ya kutengeneza sabuni yetu ya kipande iliyo bora na safi kabisa. Okay, kitu cha kwanza kabisa hapo tuna ndoo ndogo kama unavyoona hiyo. Humo ndani kuna caustic solution ambayo tushachanganya tayari na imekaa masaa 24 na zaidi, iko tayari kabisa kwa ajili ya kuchanganya na mchanganyiko mwingine. Haya ni mafuta ambayo tutatumia sisi kuweza kutengenezea sabuni yetu ya kipande. Okay, mafuta ni kiungo muhimu sana. Bila mafuta basi huwezi kutengeneza sabuni yako ya kipande. Lakini pia tuna chombo ambacho kiko wazi. Hiki ni kindoo kidogo actually, kulingana na kiasi cha mafuta au kiasi cha sabuni ambayo nataka kutengeneza. Lakini pia tuna muzani hapa, tutatumia sisi kupima uzito wa caustic soda na bidhaa nyingine ambazo tayari sisi tulishapima. Kinachotakiwa sisi ni kuweza kuanza prosesi mara moja. Okay? Baada ya hapo tutakuwa na mordi. Of course kitu ni kijiko, hiyo ni dropper ambayo tutazitumia sisi kuweza kuweka kama perfume hivi kama unavyoziona hapo, hizo ni perfume. Lakini pia tutakuwa hii hapo ni ya kukorogea. Hiyo ni mashine ndogo kwa ajili ya kukorogea ambayo inaitwa ni hand mixer, inasaidia sisi kuweza kuchanganya vizuri mchanganyiko wetu na uweze kuwa mchanganyiko ulio bora kabisa. Inatumia umeme, kwa hiyo itatusaidia sana. Lakini pia tuna mold kama unavyoiona, hiyo ni mold ambayo ni kama laba fulani hivi ambayo itatusaidia sisi kuweza kuweza kuweka uji wetu ule na ukaweza kuchanganyikana vizuri na uweze kukaa vizuri na hatimaye tuweze kupata kipande kizuri cha sabuni ya kipande. Kwa hiyo hiyo ni mold ambayo ukatengeneza kutumia box la mbao la kawaida au kutumia box la kawaida kuweka nailoni ndani. Kwa hiyo inategemeana na mold gani ulionayo kwa muda huo nyumbani kwako. Kwa hiyo hiyo ni mold kama nilivyokueleza mwanzo, na itakuwa ni nzuri kabisa kwa ajili ya kugandishia sabuni yako. Okay, tuna measurement zetu hapo, hivyo ni vipimo kama unavyoviona, tutavitumia sisi kuweza kutengenezea sabuni yetu ya kipande. Kama utahitaji vipimo zaidi basi unaweza kupata kitabu chetu ambacho tumeandika vipimo vingi kabisa vya kutengeneza sabuni yetu ya kipande. Okay, sasa tutaanza prosesi moja kwa moja. Tutachukua ndoo iliyo wazi au kifaa kilicho wazi ambacho umekiandaa wewe, hasa kiwe cha plastiki au stainless steel ambayo itatusaidia sisi kuweza kuchanganya mchanganyiko wetu. Lakini hakikisha pia mazingira ambayo unatumia kutengeneza sabuni yako lazima yawe safi. Okay, so hatua ya kwanza kabisa tutaweza kumimina mafuta ndani ya chombo chetu. Kama unavyoona haya ni mafuta tutaweka ndani ya chombo chetu. Nakumbuka haya mafuta ni lita moja, na lita moja hii itatusaidia kuweza kupata sabuni ambayo itakuwa ni bora kabisa. Okay, kwa hiyo baada ya kumimina mafuta tutaweza kuona process gani nyingine ambayo inafuata, na najua kabisa utaweza kuenjoy. Kama unaenjoy please like video hii tuweze kwenda pamoja. Asante sana. Okay, baada ya mapumziko mafupi basi tutaweza kuweka mafuta yetu kwenye chombo chetu kama unavyoona hapo. Kwa baada ya kuweka mafuta yetu hapo tutaweza kuona process gani nyingine inafuata. Kwa kama utahitaji kitabu chetu ambacho kinaonyesha vipimo mbalimbali na jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali, tafadhali sana wasiliana nasi kwa namba hapo katika tangazo hilo unaloliona hapo, na tutaweza kukupatia kopi hiyo kupitia WhatsApp yako au kupitia email yako. Okay, process inaendelea sasa. Tumeshaweka mafuta yetu kwenye chombo chetu, kwa hiyo tutaangalia ni kitu gani kingine ambacho kinakwenda kufuata baada ya hapo. Okay, baada ya hapo tutachukua kiasi ambacho kinastahili kwa lita moja, kiasi cha caustic solution. Sasa naposema caustic solution maana yake ni mchanganyiko
wa caustic soda na maji, ndio tunapata caustic solution. Kwa tutapima kiasi ambacho kinatakiwa na kuweza kuweka kwenye chombo chetu hicho au kwenye ndoo yetu hiyo ambayo tumeshaweka mafuta tayari, na tutaanza kukoroga na hatimaye tutaweza kupata mchanganyiko wetu, uji wetu mzito ambao utasaidia sisi kuweza kupata bonge lile la sabuni, na hatimaye tuweza kupata sabuni iliyo bora kabisa. Okay, sasa tutapima kiasi ambacho kinatakiwa kama unavyoona hapo kwenye kwenye process tunaifanya hapo. Hicho ni chombo chetu ambacho kina vipimo, kwa tutatumia chombo chetu ambacho kinasoma mils au milliliters na kuweza kupima kiasi kinachotakiwa cha caustic solution ya kuweza kuchanganyia na mafuta. Kumbuka sabuni inatengenezwa na malighafi kuu tatu muhimu kabisa. Tuna maji, caustic soda, lakini pia na mafuta. Lakini kumbuka mafuta hayo si mafuta tu, bali yawe mafuta ambayo yana uwezo wa kuganda. Mafuta hayo ni kama mise, mafuta hayo ni kama mawese, mafuta hayo ni kama alizeti gafi, mafuta kama hayo ni kama mafuta, of course, yote ambayo yana uwezo wa kuganda, mafuta ya wanyama na vitu kama hivyo, yanafaa kabisa kuweza kutengenezea sabuni yetu ya kipande. Okay, kama unavyoona tayari sasa tutachukua caustic solution yetu na tutaweza kuweka kwenye mchanganyiko wetu ule wa mafuta, na hatimaye mafuta yetu yataanza kuganda kwa ajili ya kuweza kutengeneza sabuni yetu ya kipande. Kwa hatua inayofuata ndo kama hiyo unavyoiona hapo kwenye video yetu, na tutaanza kuweka sasa caustic solution yetu na huku tukikoroga. Nafikiri sasa naomba ufuate process hiyo kama unavyoona kwenye video yetu hapo, na hatimaye tutaweza kufikia tamati katika utengenezaji wetu wa sabuni ya kipande. Okay. Sasa kama unavyoona ndugu mtazamaji, video hiyo inaonyesha jinsi ambavyo unachukua caustic solution na kuweka katika mchanganyiko wako wa mafuta. Sasa hicho kitendo cha kuweka caustic soda, caustic solution kwenye mafuta, utaanza kuona sasa mafuta yako yanaanza kuganda. Kwa unapoendelea kukoroga, unaanza kuona mafuta yanaanza kuganda. So hakikisha mold yako au umbo lako umeliweka karibu kabisa, kwa sababu baada ya hapo uji wetu utaganda sana na itaweza kutushinda kuweka kwenye mold. Kwa hakikisha mold yako iko karibu na umeshaiandaa kiasi kwamba ukishaweza kuchanganya tu unamwaga ule uji wako kwenye mordi kama inavyotakiwa. So kama unavyoona kwenye video hapo, uji wetu umeanza kuganda, umeanza kuwa mzito, na hiyo ndo reaction ya caustic solution inapokutana na mafuta. Okay? Kwa baada hapo sasa tutaweza kutumia mashine yetu hii ya umeme kama unavyoiona. Hii mashine yetu ya umeme itatusaidia sisi kuweza kukoroga vizuri na tuweze kupata ile smoothness ya sabuni yetu ambayo tunaitengeneza. Kwa hiyo hii inatusaidia sana sana. Kwa hiyo kama unahitaji mashine kama hii, tafadhali sana wasiliana nasi kwenye namba zile zile ambazo tumekueleza hapo mwanzo, na tutaweza kuweza kukusaidia kupata hiki mashine kidogo ambacho kitaweza kukusaidia kutengeneza bidhaa iliyo bora. Inaweza kama unatengeneza sabuni kwa ajili ya tiba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo karibu sana, tutaweza kukupatia mashine ya namna hii. Okay, kama unavyoona sasa mashine yetu inakoroga vizuri kabisa, na hatimaye tumeweza kupata uji mzito, lakini uji ule ambao ni laini, ambao sabuni yetu itaweza kutoka ikiwa laini kabisa. Okay, process inaendelea. Ndugu mtazamaji, tafadhali hakikisha unafuata process hizi. Kama unahitaji kupata vipimo zaidi, tafadhali pata kitabu chetu, au una weza kuwasiliana na sisi tukakutumia video ambayo inaonyesha vipimo kuanzia kipimo kidogo kabisa mpaka vipimo vikubwa, na utaweza kujifunza vizuri vizuri sana. Okay, sasa kama unavyoona ndugu mtazamaji, uji wetu umekuwa mzito kabisa. Kwa baada hapo sasa tutaweza kuweka perfume, ambayo hii perfume itatusaidia sisi kuweka manukato kwenye sabuni yetu. Leo hii tutatumia manukato au perfume ya lemon. Lemon ni perfume ambayo ni rafiki sana kwa kuoshea vyombo, lakini pia unaweza kaogea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lemon haina harufu kali sana, kwa ndo tunaitumia hapa. Okay, kama unavyoona uji wetu umeganda kabisa. Kwa hiyo tutaweza kuweka perfume kama unavyoona, kisha tutaendelea kuchanganya ili perfume yetu iweze kuchanganyikana vizuri na uji wetu. So baada ya hapo sasa process inayofuata ni kuweka huu uji au hii paste nzito kwenye mold yetu kama nilivyokuambia mwanzoni. Okay, kwa process inayofuata ni kuweka kwenye mold. Kama unavyoona, hakikisha mashine yako umeiacha kwa safi, umetoa kabisa sabuni iliyoganda kwenye mashine yako. Baada ya hapo sasa utaweza kuweka utaweza kuweka mchanganyiko wako huo kwenye mold yetu. Kama unavyoona sasa process ni kama hiyo. Utaanza kuweka ule uji kwenye mold yako, na hatimaye sasa utaweza kuiacha ili iweze kuganda. Sasa kisha umesawazisha vizuri ili mold yako ya ili sabuni yako iweze kuenea vizuri kwenye mold,
na hatimaye tuweze kupata bonge la sabuni lililo bora kabisa. Okay, sasa mtazamaji, kama unavyoona process inaendelea, lakini kumbuka tunatoa mafunzo ya jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Hakikisha umewasiliana nasi kwenye WhatsApp yetu kwa namba ambazo zitaonekana hapa kwenye video yetu hii, na hatimaye tuweze kukuelekeza na kukufundisha jinsi gani unaweza kutengeneza bidhaa hizi kuanzia kiwango kidogo kabisa mpaka kiwango kikubwa. Karibu sana. Okay, kama unavyoona sasa tumemaliza, utafunika kwa juu na kitambaa au kitu kizito au mfuniko wote ule utafunika, na utaiacha sabuni yako kwa muda wa masaa 24 na prosesi yako itakuwa imekamilika. So asante sana. Kama unavyoona, baada ya masaa 24 sasa tumepata sabuni yetu, tunaanza kuikata na tutaweza kuitesti leo hii tuweze kuona inatoa povu au haitoi povu, na huo ndio ubora wa sabuni kabisa. Sababu kitu cha kwanza nakuuliza, je, sabuni inatoa povu? Yes. So kama inatoa povu, maana yake utakomesha pata sabuni iliyo bora na watu wataipenda sana na itaweza kununuliwa kwa wingi. Okay? So kama unavyoona ndugu mtazamaji, sabuni yetu tunaikata kama hivyo, lakini kumbuka nimekuambia tutaweza kuitest tuone kama inatoa povu, lakini pia kama inanitakatisha tutajaribu kufua na sisi kitambaa, itaweza kusaidia sisi kujua kwamba hii sabuni inaweza kufanya kazi kweli kama sabuni nyingine. Kwa hiyo sabuni hii unaweza kaamua ukaogea, sabuni hii unaweza kaamua kuoshea vyombo na kadhalika. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ukitengeneza sabuni ya namna hii, basi utakuwa umesaidia pia familia yako kupata bidhaa ambayo ni bora kabisa. Okay, sasa hapo tunaitest sasa sabuni yetu. Kama unavyo ona sabuni yetu ina povu kabisa. Manake sasa ukitaka kupata povu zuri, manake hakikisha umechanganya matu yako kwa uwiano sahihi na kuhakikisha kabisa utapata sabuni bora, lakini pia sabuni hiyo itakuwa na povu zuri na itaweza kutakatisha nguo zako. So asante sana kwa kuweza kufuatilia video hizi. Kama uja subscribe, please subscribe leo ili usiweze kukosa video zinazofuata, kwa sababu tutaenda kufundisha mambo mengi sana. Asante sana, nikutakie siku njema. Wasiliana nasi kwa namba hizo ambazo unaziona hapo chini, nasi tutaweza kukusaidia kabisa kabisa. Okay, natumai umeenjoy video yetu. Sasa unaweza kupata kitabu hiki kupitia simu yako ya mkononi na ukaweza kusoma kupitia simu yako hiyo ya mkononi. Kitabu hiki kinapatikana kwa mfumo wa soft copy, na kitabu hiki tutakutumia moja kwa moja kupitia WhatsApp yako na utaweza kusoma kwenye simu yako. Kitabu hiki kimesheheni mafunzo mbalimbali. Kama unapenda mafunzo yetu, video zetu, basi ndani ya kitabu hiki utaweza kupata mafunzo mengi mengi na mazuri kwa vipimo sahihi, na utaweza kutoa bidhaa iliyo bora kabisa. Sasa wasiliana nasi kupitia WhatsApp, namba zinazoonekana kwenye picha hapo, na tutaweza kutumia kitabu hiki moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi.